maendeleo inahitajika kabisa. Tunakuja kuongea zile watu wameona zile mifugo na ipo. Mambo yaipo kabisa. Na sisi kama serikali pia tunakubali kwa sababu jukumu langu na wenzetu au wenzangu hawa wote ni kulinda mali na maisha ya wananchi. Haya majuma mawili ambayo yamepita tumepoteza watu wetu kwa njia ambayo haifai hata kidogo. Watu wamekwana hapa. Yule ambaye anafikiri kwamba mambo ya wizi ndio biashara yake iko na future, hakuna future huko, future huko ilikwisha. You are wasting your time. Anza kubadilisha mawazo rudi kwa biashara nyingine. Viongozi wamesema hapa tutaangalia tuone pia vijana vijana lazima wanapewa kazi kidogo kidogo ya kufika tena. Tutaangalia wale ambao kwa wanahusika ile barabara nyingine ile kwenda kwa loile ya iangaliwe. Alafu kwa muda mwingine wa siku 10 ama 14 hivi wiki mbili tutafanya barabara nyingine kule upande wa Karingo huko Koloa. So tutaenda kule Koloa kufanya mkutano mwingine kama huu. Lakini nataka wale wazee wetu wale wamevaa green na kwao wanakutana kila saa kila saa kila saa. Tutaendelea endelee. Na wale ambao pia wanasaidia kama NCIC, Green Church, Church Auto Support, au stakeholders ni wazuri wasaidie kufanya mkutano ya hii. Kwa sababu wakati watu wanaongea hawezi kupigana. Iko siku tutakuja. Hakutakuwa na mambo mingi sasa. Tutakuja tukae hapa tuongee na watu watoto. Tutaongea mambo mingi maana kutakuwa na usalama wa kutosha. Kwa hivyo ningependa tumalizie hapo. Tufuke mkutano. Wale wanataka kufanya shopping mko na karibu saa 1 hivi. Wafanye fanya mwende nyumbani. Mungu awabariki asante.